Nimezaliwa katika familia ya kimaskini na si eti wazazi wangu walikuwa maskini. Babangu alikuwa mwanajeshi, alizaliwa Kisara, akatumikia serikali ya Kisara. Na baada ya kukataa rushwa kwenye serikali wakati wa uchaguzi wa wanajeshi wadogo, alipigwa risasi. Sasa malengo yangu ya kuishi nimeyakatiza. Kimasomo mimi ni mwanasheria, nimesomea wanasheria, lakini nakosa amani ya kufanya kazi yangu hadi niweze kulipiza kisasi cha babangu. Sababu nchi yangu ni nchi fisadi, ni nchi ambayo mara nyingi watu huona kufanya baya ndio zuri. Nasifanye mazoezi haya eti nataka kuwa sawa. Nafanya mazoezi haya kwa mapambano ambayo naenda kupigana na watu ambao walisababisha kifo na kusababisha maisha yangu yawe ni maisha magumu zaidi, bila mzazi na bila mtu ambaye ningemtegemea. Nilipiwa karo yangu na watu ambao ni wahisani wema, ila nilikuwa na baba mwenye pesa, lakini sikufaidi kutoka kwa urithi wake. Right.